工場に遠い工場に送金せんおじさん私のあのギャンバーえおからわかふくれらえのギャンバーこの口ぐらいやかばたはいなんぶじょじゃらやふらにじゅいりこねとはディブルじょRest in peace, Joe. Hiyo raha yaje ilikuwa gani mofa. Eh, je ilikuwa imekatwa mguu, Joe. Ilikuwa kuna raha, unajua raha, ilikuwa watu wake Joe ni madem, Joe. Sura ya Joe ni cripple, alafu nasikia mtu yeye anakatiwa mahali, Joe ni slam, Joe kuna mtaro. Alikuwa Joe anaachaga Joe wheelchair, Joe. Eh, Joe anapiga zile raha. Hiyo raha ilikuwa inaniba mbaya. Unajua mimi niko na joto yake. Akikupata na mtu yana du. Hey, you guy Joe. Alikuwa anapanda mpaka kwa wall, bora afikie kwa shingo. Utajitoa. Ana creep walk. Kuna skira. You guy Joe. Acha hizo. Hey, you guy Joe kuna siku nichapata na mtu yake kati wa kona. Flaza foto yake pia alikuwa anamtesa Joe you guy. Wana kati watu kiraya na wajua mbuyu amekula moto. Kuna siku nisha patane, juu anaruka juu mtaro juu kiraya. Kibe umeona kule. Kwa mbele umeona huko kwa kona. Haya ni kuja teki. Haya ni kushua meunga mbaya. Alikuwa meunga juu. Unajarishika kiyo raya mguu. Alibaki ameileta juu baka kichwa ikaanguka chini juu yuga. Sana kaichapa lock. Alafu unajua alifanya nini you guy. Alishika kichwa juu akaingiza juu kwa mtaro juu za geto. Wamada juu ni walikuwa nasaidia yora, ilikuwa enda kudedi. Hafu najua kitu fani ni, ukifaina mse crippled, aki kuchapa, najua, kama unita turn the tables, waze kumtandika, watu watakupiga. So ujo yuko na advantage, cause mkianza vita, tayari yuko na ile advantage ya, nini, watu wanamuone huruma. Wea kuna mtu anakuone huruma. Asa saka anakutandika ile real life, hakuna mtu anakusaidia. Hakuna jo, alafu raya jo ilalia jo, anaharibu mtoto wangu. Jo, ile hilo jo, ilikuwa raya yako, jo ni mjaka jo. Alafu kuna accent ile, ya kutoka ocha kabisa. Imeshika raya jo, shingo inataka kumada. Yani ile yenye napigo inataka kudedi, na ile yenye napiga nduru. Anaharibu mtoto wangu. Alikuwa na nguvu sana huku juu. Alikuwa akikubamba hata raya mobs ilikuwa zinasema tu huyo jamaa asikushike. Asikushike because hata kuachilia. Alikuwa na power mbaya. Yeah, kuna kuoga na hiyo tu. Sio waga. Sana anakuambia like it's so easy. Ukienda tu kwa nini wana MC? Hayuko like zile raya waga na six pack. Kwa hiyo anaga mcripple da kona nini na kitambi. Hakuna gana kugana nguvu sana. Yeah, gani ka six pack tu. Kwa zile ile like ile energy yote. How to lift nini? As in kuji lift. As in wao ku move ni workout. Yeah, jo. Akifanya hivi jo. Raya anashindwa jo. Hizi ni ma bicep yani na triceps. Yani raya iko ripped. Iko ripped you guy. Yani ko. Yeah. Akija kwa gym watu wanashindwa iko nene. Yeah. Hizo raya alafu waga raya tu wacha niseme tu zile zenye mimi nimejua. Waga zinajisifu sana na nalenga. Kama hiyo raya yangu ilikuwa najisifu sana na nalenga. Nasema amiki wewe kwa wewe kesha leo. Hakuna ile resource ile kaza kwa kupiga nduru. Hao ndio wanaweza piga nduru cause. Ila hiyo najua ina balance na dem. Kaje hiyo. Cause ndio itabidi dem dog. Itabidi dem dia support na dem. Na wote wanatokea kwa clip. Nimekokota kweli. Kokota hiyo. Nasikia. Nafunja dem gongo. Inaweza kuja uti wa mgongo. Wote wanatoka the same condition. Ira yangu jo ilikuwa gena ni maliza mbaya. Unajua ilikuwa nakunywa changa. So alafu jo ilikuwa inaondoa jo madha wa mood jo you guys. Zo kuna siku ishapatikana jo. Kwa hiyo keja ya changajo na makarao iko kwa bed. Karao anamwambia wewe toka hapo mzee, shuka chini twende. Hiyo raya so kuja unitoe. Kuja unisukise. Wajasa. Wanashinda anaongea mbaya. Karao akafikiria raya inaongea mbaya. Kwenda kushika raya akapata haina mguja. Kuna zao. Kuna zao viko. Ulipona naka nisuke aje. Leteni Land Cruiser hapa inje. Hayo gobi jela. Raya liachotu hapo. Raya zote zilibambu hiyo kachu hapo hiyo. Ifike home na itafika. Ifike tukene mlishukesha. Asikia zai raya aje. Hala uleje kitufa nini. Historia hata tumeanza na Prophet Owuor. Tumejipata aje hapa. Tunangalia like where he's headed. Yeah. But
actually if it doesn't recover unajua show zake zimeisha because they show up na nini na walking sticks atinataka kuponya kitu fani unajua ile mnasahau wasio believers all believe everything hata kitokea hapo akiwa crippled utakunajua ametuponya mpaka nguvu yote ile ni ile tu ile uzito wa Roho Mtakatifu tunaweza kwa hivyo na kuzito wa Roho Mtakatifu imeharibu yeye miguu. Na inafanya sasa siku hizi hata tembea, unacheza. Raya justify anything. Unacheza. Ina kwa belief, faith. Una believe, yeah, una believe. Faith waga. Alafu unajua ile raya waga sijui na degrees sijui ya nini. Unajua hiyo? Ya science. Eh, ilisomea kwa science majuu. Eh.